Ni za kipekee kwani kikosi cha 17 cha jeshi letu la nchi kavu ndio watakaokabidhiwa bendera yao rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na kama vile mlivyoelezwa na mwenzangu Koplo Hamisi Jenje ni kwamba sherehe hii hufanyika kitofauti kwani ya mwisho kufanyika katika sherehe hizi imekuwa mwaka 1998 ikiwa na maana kwamba ni miaka 20 tangu tumeweza kushuhudia sherehe kama hiyo. Kwa hivyo siku ya leo ikiwa wewe uliyoko hapa mwananchi ukiwa ni mmoja wale ambao mnaweza kuandika historia ya kikosi